siku ya Jumapili tutakuwa na ibada nzuri na ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Elewa ya kwamba wiki hii nikakwambia ninafunza kuhusu ndoto. Ninafunza kuhusu ndoto. Na jana nikakufunza kuhusu ndoto za uhamisho. Ndoto za uhamisho. Leo nitaguza kidogo katika ndoto za utisho. Ndoto za utisho ama ndoto za vitisho. Ndoto za vitisho ni kama hii. Umelala usiku, unaona unarushwa kwa shimo ndefu sana. Unaangushwa kwa shimo ndefu kabisa. Umelala usiku, unaota nyoka inakumeza ama nyoka inakuuma. Unaota usiku unakimbizwa na watu. Unaota usiku unatolewa nguo na baki uchi. Unaota usiku uko katikati ya majambazi, watu wanakukimbiza, watu wamekushikia panga. Ndoto za vitisho, yani unaamka asubuhi roho yako inapiga. Uelewe ya kwamba mtu wa Mungu, watu wengi sana wanaogonjeka ugonjwa wa moyo, watu wanaogonjeka ugonjwa wa moyo, watu wengi sana walio na ugonjwa wa pressure, watu wengi sana walio na ugonjwa wa stroke, si kwa sababu ya kwamba walitaka kugonjeka ugonjwa ule, hapana, lakini katika ndoto zao wakati walikuwa wamelala walivamiwa. Walivamiwa. Mtu anaona akiwa kwenye sanduku, akiwa anazikwa. Hizi ni ndoto za utisho. Na Jumapili hii nitakuwa nategua mitego za ulimwengu wa rohoni. Uelewe nilikwambia kwamba maisha ni spiritual. Life is spiritual. Mtu anaota akiwa anaongea na watu waliokufa. Hizi ni ndoto za utisho. Unaota unaeko vidondo kwa mwili. Wengine wanaota hata wanadungwa shindano. Yani vitu zinafanyika usiku ambazo ukikaa kama mtu unashangaa uko dunia gani. Maana ni ndoto za utisho. Unaota usiku umeanguka kutoka kwa mti. Unaota usiku gari lenyu linaanguka. Yani ndoto ambazo hazina utulivu. Watu wengine wanaota watoto wao wakikufa. Hata unaota mzee wako akikufa, ama unaota mama yako akikufa. Ndoto za utisho. Unatishwa usiku mpaka ukiamka asubuhi hauna nguvu za kutembea, hauna uwezo wa kutembea, maana kwenye anga yako kuliwekwa ndoto za utisho. Ndoto za utisho. Kwa hivyo siku ya Jumapili, basi kama wewe ni mwathiriwa, tupatane madhabahuni Umoja One Altar. Nitakuwa ninafanya ukombozi. Nami najua kwamba Mungu wa mbinguni atakufungua. Wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Wewe ni mtu ambaye unajielewa ya kwamba kuna kitu kinakusumbua. Mtu anaota usiku akidungwa kisu. Mama mmoja akaniambia niliota mzee wangu akinidunga kisu. Na mzee mmoja akaniambia niliota mama akinidunga kisu. Elewa hizi ndoto ambazo tunaota, zingine zimevunja ndoa, zingine zimefanya watu watoke kazini, zingine zimefanya mambo makubwa sana katika maisha yetu ambayo ni ya madhara. Kwa hivyo siku ya Jumapili ningependa mahali popote ulipo, kama unaweza kunisikia na kama unajua unapitia ndoto za aina hii, tupatane madhabahuni siku ya Jumapili. Kuna ndoto za kuelemisha, kuna ndoto za kukupa tahadhari, kuna ndoto za kukujuza. Kuna ndoto ambazo shetani anatumia pia kukutisha. Na mara mingi sana shetani amebadilisha maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho. Badala atuletee maono mazuri, maono mazuri, uone ukifanya mambo mazuri, uone ukifanya mambo mema, siku zote ndoto zako zinakuanga mbaya. Zote. Ndoto zako zinakuanga kisirani, ndoto zako zinakuanga mikosi, unanyang'anywa pesa, unauawa, unapigwa. Yani mambo yako katika ulimwengu wako wote ni mabaya. Siku umeota ndoto moja nzuri, haijawahi timia. Lakini zile umeota mbaya ndio zimetimia zote. Kuna watu wanasema mimi nikiota kitu hakikoseangi, na ni kweli haukoseangi, lakini siku zote unaotanga tu ajali, siku zote unaotanga watoto wakikufa, siku zote unaotanga mima za wamama zikitoka, siku zote unaotanga watu wakiuawa, yani ndoto zako zote ni hatari. Hata ukielezea mtu anakuangalia hivi anakushtuka, kwa sababu vile vitu naeleza ni vitu vikubwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana shetani anatumia frequency yako kufanya madhara katika ulimwengu wa kiroho. Uelewe kuna watu ambao wanatumika lakini hawajui. Ndoto zako ni za utisho. Unaota ukiwa baharini. Unaota ukiwa baharini. Unaota ukikula nyama tena za watu waliokufa. Unaota ukikunywa damu ya watu tena. Afadhali ungekunywa ya kuku, unakunywa ya watu. Yani ndoto zako zote ni scary. Hata ukianza kueleza watu wanakuondokea. Watu wanakuogopa kwa kuanza tu. Maana unaanzanga na kusema usiku nimeona watu wakikufa 50.
au hamuuangi wawili, mnauanga 50 na kuendelea, maana mna maagano. Ndoto siku ya Jumapili na kukaribisha kanisani kama kweli unajua unaathirika na ndoto hizi. Manake watu wengi akili zao zimeshikwa, nafsi zao zimeshikwa, wanatumikishwa katika ulimwengu wa giza pasipo na kujua. Huyu mtu haelewi ya kwamba kuna mambo aliingizwa akafanyiwa maagano, lakini wakati ambapo anaanza kuadhirika ndio anajua kweli nimeteseka na ninaumia. Tupatane Jumapili madhabahuni Umoja One Altar. Nitakuwa nategua mitego za ndotoni, nitakuwa nasafisha anga za watu, nitakuwa nafungua waliofungwa, maana Yesu atakuwepo kutenda miujiza. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38? Matendo ya Mitume 10, Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume. Jumapili atakuwa ni matendo ya Pastor Eric akiwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Pastor Eric. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Siku ya Jumapili, kwa neema Yesu ambaye ametuachia na mamlaka Yesu ametuachia, nitakuwa nafanya ukombozi wa hali ya kipekee. Nami najua hata kama umefungwa na wakasema hauwezi ukafunguliwa, hizo zilikuwa ni habari za watu. Kunayo habari ya Mwenyezi Mungu. Tupatane madhabahuni. Mawasiliano ni 0720 717364. Bila shaka ukipiga hiyo namba utaweza kunipata, utaweza kuomba pamoja, utaweza kukufungua, nitakusaidia mahali ambapo umeshindwa, kwa sababu maandiko yanasema, Yesu akasema hili kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Tupatane Jumapili hapa Umoja One Grace Pentecost Church. Nami najua mbingu itakuwepo kukusaidia. Shalom. Majina yangu ni Pastor Eric, mchungaji mwangalizi wa kanisa la Grace Pentecost Church mji wa Umoja. Wamama wote na wakaribisha, wazee wote na wakaribisha, vijana wote na wakaribisha, kila mmoja ambaye anajihisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tupatane madhabahuni na bila shaka mbingu itakuwepo kwa ajili yako. Shalom kwa sasa.